Hello guys, manze, this is Bravo Kimangoto, asapa manze from Kimangoto Entertainment, the big fish interviewer bana. Na mini ule mse na waleteaga news ngori ngori manze za Nax Vegas. Mini ule mdedria, mdedri, mdedriest manze. Jo, na leo tuko na Boni from Safara Gathimiti, team manze, director wa Safara Gathimiti. Hey, ni aje? Poa poa. Uh-huh. Uko poa? Kofiti, niko sete, niko rawarara, niko chimbe, chimbe tete. Eh, wanze, hii ni kaa tulikuanga na yeye siku nyingine huko Nax Vegas. Sasa umekaa mtena. Na tumeona transformation from hiyo siku mlikuanga na tint na saa hii. Unaweza ambiaje mafans venye ume transform? Mimi naweza ambia tu, unajua sisi tulikuwa tume promise mafans wetu tukifika 100k tunatoa tint. Hivyo ndo tulifanya, tukutaka kuwa disappoint. So, sayi bado tunaendelea fiti, bado tunapata support. Na kenjambia mafans, waendelea tu kusupport. Kinye tunafanya, ikiwapendeza, una view, una share. Watu wamekuwa kiuliza, na Bonia nakuwaga na mtu, hebu tuambie. Hiyo ni kitu private bana. Ni private aje. Aje. Tukipata pendana na mtu. So ina aja tinjina ikisema. Kama hako anajijua. According to you, 5 years to come unataka kukua wapi? According to me, 5 years nataka kukua, as in tukua tunaproduce vitu kali kali, vitu quality. Kama we video director wa Safara Gathimiti, like unajua nipo ukiona change, kwa sababu unajua the more na change ndio unaenda ukiona venye una grow, venye una grow. So like 5 years to come tunataka kuwa tuna shoot vitu kali. Na mafans wanauliza aje, mlipatanaga aje na Safara Gathimiti? Last time mlikuwa mmeniuliza hiyo swali tena. Tujibu wako wataelewa. Oh, la service sisi tulipataga Gathimiti. So ajua kila mtu akitoka kwa alitoka kivyake. Kwenda Kanairo ulienda kivyako. Lakini sasa maisha ikikugonga, pondo unajuana na watu. Unajuana na watu. Tulipatana tu kwa hasa tu za kuosha viatu kinyesha. Hapo ndo tulijuana na Gathimiti. Mlikuwa mnaosha viatu? Kukinyesha. Na kuna huyu jamali kujaga hapa akaanza kuleta mambo mingi. Itagawa shokora wa Nairobi. Mnajuana? Tunamjua. Na mnakuwa the same team ama? Kuna genji yake zii, tuko na genji yetu. Na mbona alikuwa ameanza kuleta ngori ngori? Kuli mlimnyang'anya kitu? Sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana, lakini kwa kitu tulimnyang'anya. Mafans walikuwa wanauliza aje? The with the way venye mlipatanaga aje na Monga Eve? Monga Eve? Tuseme tu ni God tu. Kwa sababu like hata zi tuko nafikiria tunaweza like tutafika place nye tuko sahi. Tuseme tu ni God. Okay, vetu patana na Eve tulikuwa tumeendaga interview KU. KNTV. So uyo presenter wa huko ndo alifanya tukajuana na Eve. Enda alitukonnect kwa Eve. From that day, nini video zenyu zikaenda kuair? Saa tanguyo siku tulipatana na Eve, saa hapo ndio wase walianza kutujua. Jua video zikaanza ku watu wakazikaendaenda, hapo ndio watu tulitujulia. Ebu tupe one message to Monga Eve. Ya Monga Eve ni mtu wa nguvu. Trevor. Siwezi msahau. Monga Eve na Trevor ni wase wa nguvu, wase wa power. Ema nzewa tupe support kali, miki teneza wambia, Mungu wa bless tu sana. Nindo kitaneza wambia. As the director of Safara Gathimiti, how do you feel you are the one to behind the scene? Zake zote una produce, una sasa una wewe una produce hiyo kila kitu. Unaweza ambiaje one word to Safara Gathimiti? Gathimiti kinaweza mwambia endelea kufanya kazi fiti. Mimi nitafanya part yangu. Gathimiti akifanya part yake. Alafu bila kusahau Katoromi atizekae. Kila kitu nakuwa fiti. Na nilisikia like a month ama wiki chache zinakuja mtakuwa mnaachilia mabanga kali kali. Ni ukweli ama? Kuna project zeziko. Kolabo pia kunazo. Tunafikiria ku launch album ya kwanza.
So unaweza mbiaje aje mafans, hebu unaweza wape namba za Safara Gathimiti ndio wajue venye wanaweza wa support. Oh, okay, zataka kutu support. Una namba ya Safara Gathimiti 0758892706 0758892706. Pia mimi wacha leo nipeane namba yangu. Eh, peana hata ujai peana. Peana namba yangu. Namba yangu ni 01 137 732 66. Hebu arudie. 01 137 732 66. Unajua kulikuwa na msichana hapo alikuwa anaiandika. Najua kuna msichana saa hiyo anairudia kuirudia. Ah, sasa according to you, hiyo nilikuwa nimekuuliza, according to you, 5 years to come unataka kukua wapi? Nataka kuwa producer mkali. Nikuwa nasaidia wase wanya wako chini, like kuna wainua. Na mulijuana aje na Karuruma? Karuruma sasa ni venye tulipata tu na Gathimiti. Sasa unajua mkienda manini, mkienda kuchapa kigosho. Sasa jua si ati tulikuwa ati kila mtu alikuwa kivyake. Lakini sasa nimekwambia sasa ndio ilikuwa nafanya tupatana pamoja. Hey manzi, tumefurahia manzi sana kukuwa na Safara Gathimiti director manzi Boni. Hebu tupe social media handles zako. Mimi niko Instagram director_Boni. Wasa ni follow hapo. Pia niko TikTok director_Boni202. director_Boni202. Pia hapo wasa ni follow. Lakini Instagram inapanda, wasa zidi kufollow. Hey manzi, tumekuwa na director wa Safara Gathimiti hapa manzi wa hunguri ya manzi. Make sure you subscribe to Kimangoto Entertainment, the big fish interviewer.